Shida yetu, kilio chetu ni huyu mwalimu mkuu wa hapa shuleni. Mimi amenitia maradhi, nimekuwa na pressure kushuka kwa sababu ya yeye headmaster. Tumechoka na yeye. Baadhi ya wazazi wa wanafunzi wa shule ya upili wa vulana ya Makupa jijini Mombasa wanalalamikia usimamizi mbaya wa shule hiyo, wakimtaja mwalimu mkuu kwamba amekuwa akiwafukuza watoto wao bila sababu za msingi. Mwalimu mkuu haruhusu watoto kusoma. Yeye ndo kila siku yuko kwa main gate, yuko on duty. Mimi naishi Kongoya. Mwanafunzi ametoka nyumbani saa 12, atakana 12 na nusu wa darasani, saa 2 na nusu amerudi nyumbani. Una nini shida? Mara amefukuzwa school fees, mara amefukuzwa remedial. Kwanza swali langu ni, hii remedial inayodaiwa, wanasoma saa ngapi? Kwa sababu mwanafunzi wa form 4 saa 11 yuko nyumbani. Tamu yote, tatu mwanangu hajasoma mpaka school imefungwa, mpaka school imefunguliwa. Mtoto kuingia klasini, amfukuzwa kwa sababu ya nini ya school fees. Mimi ni single mother. Mimi mtoto wangu hadaiwi school fees. Labda kudaiwa ni tamu hii. Amheshimu mbunge, hamheshimu chifu wa maeneo. Sasa huyu headmaster atatusomesha mtoto kivipi? Kwa maana hatumuelewi. Performance yake hata huwa ni poor. Mtoto huwa anafukuzwa kila mara. Mwalimu mkuu nikienda kule kuuliza shida hata asemi shida nini. Kulingana na wazazi hao, mwalimu mkuu amekuwa na desturi ya kuwafurusha wazazi hao wanapotaka ufafanuzi zaidi kuhusu watoto wao kufukuzwa shuleni humo. Matusi mengi, kunifukuza ofisini, kunidharau, kunikejeli. Kama mtoto wangu hataki kabisa kumwona klasini, mara huo mtoto sijui shati, mara anuka jasho. Hiyo ni kaida mtoto na mtoto wa kiume. Nishatuma na wazazi, nishatuma na bodi ya mbunge, wasakuja kuzungumza naye. Ukimwambia sababu ya mtoto, hanyambi sababu ya mwanangu kwa nini hataki mwingiza klasini. Na matusi ni mengi. Kiasi cha kuwa mzazi akifika pale anaongea naye kwa heshima, yeye anamtolea matusi paka inabidi tunajibizana kama ambaye tuko mitaani. Kuna siku nakuja kumuuliza mtoto wangu amekosa nini, tuko ndani ya ofisi. Mzazi na mimi, yeye mwalimu wa mwanangu. Alinifukuza. Aliniambia nenda. Simtaki mwanayo. Aidha wameiomba Wizara ya Elimu kuingilia kati swala hilo ili watoto wao ambao wanadai wengine wamekosa muhula mzima waweze kuipata elimu ya kutosha kama wanafunzi wengine. Waziri wa Elimu, sisi headmaster ametuchokesha. Leo ni mimi, kesho tafanya mzazi mwingine. Hatumtaki hapo skuli. Tusaidieni na headmaster, hatumwelewi. Kama mbunge mwenyewe wa eneo la Mvita ampigia simu amwambia muache mtoto asome, waache watoto wasome. Kama ni school fees nipigie simu. Hamsikizi mbunge wetu, hamsikizi chifu wetu. Sasa tutafanya nini? Hata hivyo, juhudi zetu za kumfikia mkurugenzi wa elimu kaunti ya Mombasa Peter Magiri kuhusiana na swala hili hazikufua dafu. Nikiripotia runinga ya Alshifa kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Joseph Lewa.